manze hii life ni ngumu, asikimbilie life. Juu kulingana na mimi Kenya nimepitia, siwezi taka kuona boy mwenzangu akipitia. Ni pain sana kuona msee anang'ang'ana kuhaso atishe kitu haezi. Kama mimi mwenyewe siwezi jibaia kiatu, hadi huyo mtu kupata yake ni itakuwa ni ngumu. Tukatoka na yeye tukakuja, nikaomba sikuwa mahali pa kuadi pa kumnini, nikaomba rafiki yangu nyumba. Alafu tukafanya sex. Then nikapata tu hadi sikujuanga hadi huko hatuko najuanga ati mtu anaweza enda kupimo nini, sikuanga huko mimi. So vile tulifanyanga hivyo yakaenda. So alafu mabesti wangu ile kuchochana tu wakaniambia twende Kanju nini, watu wanapimwa nini bure. So kuenda huko nikapimwa. Nilishtukanga by the way. Kashindwa nilipatianga hapi. Nilipatianga hapi. Nafikiria tu ndo demu alikuwa kwanza kulala na yeye, nikajuanga tu obvious ni yeye. Sio ningeenda tu kwa nyumba usiku ndo usifikirie vitu zingine. Juu yenyewe kuna nafikanga sometimes unaangalia tu hivi unasema sasa nini nijiletea. Waza kusema tu heri vitu zingine azingekuwa. Mimi nilikuwa nimejambia kwa mind siwezi toa ball. I'd rather sleep with my baby kwa mtaro with that, kwa sababu she's very innocent kutoka. Nikadecide tu mimi ndamlea. Aya kuja. Nani huyu? The challenges of being a teenage parent are innumerable, and especially when you're living in the ghetto. But what would life be like when you're a teenage father, you're HIV positive, you have no parents around you to support you, and the mother of your kid is also HIV positive? Welcome to today's episode of Slum Chronicles with me, Kevin Phillips Momanyi. Naitwa Samuel Kanyari. Nimezaliwa hapa Kaptagat. Ulizaliwa lini hapa? Nimezaliwa kitambo 2003. Kuna miaka ngapi sasa hivi? 17 years. Na masomo umesomea wapi? Nimesomea shule fulani tu iko hapa karibu na kwetu inaitwa Kangemi Primary. Na pengine wazazi wako wako wapi? Wazazi sijui mahali waliendanga. Mamangu aliniachanga after huku kumechomeka, ikijiji juu ilikuwa imechomekanga. Akaendanga tu, so mimi nimeng'ang'ana tu kufika mahali nimefika. Aliendanga tu hadi sijui mahali aliendanga. Na ilikuwa lini? Ilikuwa around hapo 2013, 2014. Na ndio wakati mamako alitoweka. Aliendanga tu, sijaijua mahali aliendanga, sijui kama kwa uhai ya mahali. Lakini omba tu alikuwa kwa uhai mzee. Ujui aliko? Sijui. Naye mzae alituachanga tukiwa watu wadogo. Kaingilianga kwa TI. Na una ndugu na dada? Niko na mandugu. Lakini ni watu nikawa walifuata tabia za mzae. Wote tu ni kwa TI, ni pombe wote. Mimi kwetu mimi ndo last born. Sister yangu wa kwanza alikufa, alikuwa anatumia hizi drugs zilimuua. So wengine wote ni pombe tu, hakuna mtu wa kusaidia. Mimi ndo mdogo kwetu, hatuna mwingine, mtoto mwingine. Na ndugu zako wako na miaka ngapi? Ni wakubwa. Lakini wana familia, ni watu tu watezi. Unajua watu waizi changaa vile ukua. Ni mtu hadi tuseme tu ana maisha. Changaa ili amekunywa changane za lala tu mahali popote. Ni wangapi? Ni wawili tu. Wawili. Kwa hivyo mko watatu? Tuko watatu. Plus yule alikufanga sister yangu mmoja. Kwa wanne. Na sasa na shule niliachanga juu kutoka madhi aende. Sikuwa mtu wa kutegemea. Juu shule kuna vitu lazima uitishwe nini, chakula, huwezi ndio shule ukionja.
Sasa sikuwa na hizo needs, so niko na tu kuliko niende shule nikaenja, heri tu nikae nyumbani nijue vile nitakula. Na uliachia shule darasa ngapi? Niliachia class 7 tufanya mtihani za kwenda class 8. Ikabidi umetoka. Ikabidi tu hadi sikufanyanga exam. Ikabidi tu nimeenda. Juu sasa hadi ningefanya exam zingenisaidia. Juu sasa hadi singeenda class nyingine. Juu kuna vitu lazima uende nazo chuo, nini, uniform. Tuka hizo. Sikuwa uniform zangu zilikuwa enough, zilikuwa zimeraruka nini, vitabu. Sikuwa na mtu wa kuniprovidea. Mimi ndo nilikuwa binajiprovidea ile kidogo napata, nafanya kazi za kuchota maji. Ndio nini niko na maisha ni ngumu. So ikabidi nimeacha. Na ni wakati mamako alitoweka. Kutoka hapo saa wakati uligundua mamako hayuko, ilikuwa vipi kwako? Ilikuwa maisha ni ngumu. Juu kula, kulala, nyumba inatakikana ilipwe. Kulala nilikuwa tafutia tu mahali pa kulala. Sasa inaweza lala mahali tu utajipatia. Juu yenyewe saa nyumba imefungwa. So nikaanza kuishi na mabeste, kaanza kwenda mapati nini. So vile nilienda party ikapata nimemess up. Ulimess up vipi? Nilipata nimepata ugonjwa. Gani? Ukimwi. Ni kuna hii club inaitangwa Jerry City. So huko ndo tulikuwa tunaenda kufanya sherehe Nairobi. Wase upenda huko kufanya sherehe, so unanunua kitu kama bangi, miraa, unaingia huko tu mnakombozi kosa drinks. Unapata ile mtu ameacha unapiga. Nini, so huko wasichana wanakuanga wengi. So after mmepati hivyo wote, saa asubuhi ikifika lazima sasa utoka na mamdem. So hivyo hapo ndo nimesapini. Sikuwa najua ngo dem ako hivyo. Ni msichana ulikuwa unajua ama ulimpata huko? Tulikuwa kila siku nikienda nilikuwa nampatanga huko. So ukimpata huko, sasa ile bond tukaenda hivyo tukijuana. Tukaanza kuja huku na yeye mtaani nini, anakuja tuna hang out. Sasa ikaenda ikapotea hivyo. Tukaanza mambo ya mapenzi. Hebu nieleze sasa, wakati saa asubuhi ikafika asubuhi, ukatoka naye huko? Tukatoka naye tukakuja nikaomba tusikuwe mahali pa kuadi pa kumnini, nikaomba rafiki yangu nyumba. Alafu tukafanya sex. Then nikapata tu hadi sikujuanga hadi huko hatukuwa najuanga ati mtu anaweza enda kupimo nini, sikuanga huko mimi. So vile tulifanyanga hivyo yakaenda. So alafu mabeshte wangu ile kuchochana tu wakaniambia twende Kanju nini, watu wanapimwa nini bure. So kuenda huko nikapimwa. Nilishtukanga by the way. Kashindwa nilipatianga hapi. Nilipatianga hapi. Nafikiria tu ndo dem alikuwa kwanza kulala na yeye, nikajua tu obviously yeye. Kutoka hiyo siku hadi nikachanga hizo mambo za kupati kwanza tu nitulie. Kwa dem hadi tukaenda tu hivyo hatuongeangi nini, kaishanga tu hivyo. Kasema ningejua singeendanga hizo mapati nini, nikaanza kumbuka hadi mokoro nikaangekuwa mtu kaa hizo. Ulikuwa unakumbuka nini? Kumbuka kama mokoro angekuwa singekuwa fanya vitu zingine. Niseme tu niliona nikaa fault yote ni ya mokoro juu yeye ndo alikuwa ni stress, yuko stress, unaona tu acha tuende tu party. Na msichana ulimtafuta ukamweleza? Hadi sikushughulika, aliachanga tu na yeye. Juu sasa hadi ukienda umwambie yeye labda yeye alikuwa amepata mapenzi kitambo, yeye ataona kitu kubwa. Maisha yako yalibadilika vipi kutoka hapo? Nilikanga like 3 months sijaipatana, azinastaki mambo ya wasichana nini. Na ulikubali kunywa dawa kwanza? Ilibidingi juu sikuwa nataka kufa. So ikabidi tu nimefuata medication nini. Hapo Kanjo nilikuwa naendelea tu madawa nini, lakini ya maji ndo majirani wasijue vitu kaa hizo. Alafu saa hiyo 3 months vile nilimalizanga hivyo nikapatana na dem. Dem akanibamba. Ilikuwa hard kumuelezea. Lakini ilibidingi tu. Juu alikuwa amenibamba nini. Sasa vile nilimuelezeanga. Ukamuelezeaje? Muelezeanga niko na ukwedi nini. Vile nimuelezeanga yeye aliniambianga yeye alizaliangwa hivyo. Kumbe hadi sikuwa najuanga yako nazo, but aliniambia alizaliangwa hivyo. Pia alikuwa nayo, but yeye alizaliangwa hivyo. Kwa majina naitwa Magdalene Mwanahamisi. Niko na miaka 15. Vile nilizaliwa nikajipata niko na virusi. Nikauliza mama akaniambia uko nayo, ilitoka kwa baba. Ile nilipatana na Sam nikamuelezea, pia yeye akaniambia, tukakubaliana tu hivyo.
Shule nimesomea Kabete TV Club. Nimesoma hadi class 5. Sasa nikataka kuingia 6 nikakosa school fees. Ikawa hivyo, kutafuta tu vibarua. So ika hivyo tukakaa na yeye nini. Ikafika mahali tukapata mtoi na yeye. Kwanza nikasepa. Nikahepa. Jumanzi sasa mtoi amekaa tena kumlea nini, wewe mwenyewe hadi kukula ni shida. Ilikuwa shindo kula, kwanza nilikuwa napiga tu hesabu ni kula ni shida. Nikaona sasa huyu mwingine amekuja hizi saa 3. Mwenye uliacha shule, sasa tulisoma tuko na pesa, ama unaweza chukua idujue vile utapata kazi. Hauwezi, corona ndio hiyo, watu hakuna pesa, watu unaenda hadi mtu hawezi kupe pesa, hadi huwezi enda kuomba kila mtu pesa. Sasa inabidi nilikuwa tunaogopa tu. Nikatoroka mapa nini shwake linajua maana kama mparo wake alishikangwa akiwa mdogo. Anakangana shwake. Baba alikufa accident ya gari. Mama naye au rafiki zake wa hizi akatembea nayo, maskari wakampata yeye ndo akabebwa kutoka hapo. Akaekelewa ni ameua na hakukuwa yeye. Sasa yako Lang'ata amefungwa maisha. Hajai kuja tena. Nilitokea place inaitwa Damu huko juu. Slum nyingine. Huko Damu huko juu mali kunakuwa na kimaji. So show yake akanitafuta. So tulipatana na huyo dem, sijui alikuwa ametoka ngapi huko juu. So akaniambia nikamwamini ni approaching. Akaniambia uliendanga wapi? Nikamwambia mimi nitoroka ngani nikupe ball. Sasa yenyewe mimi si uko fiti, hakuna venye za kusaidia. Akaniambia hapana, dishosho yangu ana mambo, wewe rudi, usitoroke. Wewe rudi uende uongee na, nataka tu kuongea na wewe, hata ana mambo mingi. So vile nirudi tukaongea na show yake. Shake akaniambia hivi, akaniambia yeye ana shida, bora ni take responsibilities, juu hadi show yake mwenyewe hajiwezi. Sasa unajua ni mzigo nikamwekelea tena. Vile tuliongea na yeye, then kuna kijeli kwa tu hapo kando, kabidi tumechukua. Wewe lando dadi alikuvumilia tu, ile kidogo ukipata unampatia tu. Tuseme DC si kurent, lakini ni kurent. Atulipishangi vile alipisha watu wengine, lakini anatuvumilianga tu. Tuseme ni kutuvumilia. Kwa hivyo mkaanza tu maisha kabisa. Tukaanza tu maisha polepole. Polepole, ngangana tu. Ile unapata ndio unamkikosa, unajua tu cha kufanya. Hapa sasa ndio mtaani. Hapa ndio level yetu tumefika, lakini najua God atafanya tu mambo. Hapo nje kuna maji chafu inapitanga hapo, sasa tupata takataka, baridi, mosquito huko mingi usiku, mtoi hadi hapa analianga sana hadi tulalangi saa zingine. Lakini hapa tu ndo kuna mahali pengine je tuwezi lala nje, heri tu hapa ndani. Hadi kuna siku karibu nijirushe hapo kwa Mali Bridge ilikuanga. Karibu nijirushe, wasendo walinishikilianga. Nilikonda kuji manze. Jumanze maisha ni ngumu sana, maisha ni ngumu. Na mtoto wako kumfikiria. Sasa hiyo ndio unajua nilikuwa nimetumia tu madawa, sasa ile kwenda kujirusha hivyo sasa akanishikilia. Sasa hivi bado unatumia hizi dawa ama uliacha? Hizo mambo na bangi niliacha kabisa. Zile siku. Hizo enzi tu. Niliacha kabisa. Sasa unafanya nini ndio kuhakikisha labda mama mtoto wako na mtoto wanakula? Ni ngumu juu unaona huku wase labda uchote maji. Huku wase ufanya kazi za wama wengi ufanya kazi za kufua. So labda wachote maji ndio upate kitu. Ama kuwatupia matakataka, vitu kama hizo. Unapewa mbao ama 10 ama 30. Hiyo 30 unajua vile utajipanga. Sasa ingine unajinyima. Unajua hizo dawa ni strong by the way. Sasa ingine uko sasa kula fiti na kufanya mambo. Wakati unamwangalia mtoto wako mdogo, wewe pia una umri mchanga, pengine ni yapi ambayo yanakuwa akilini mwako? Sasa hiyo ni tu kwa nyumba usiku ndo usifikirie vitu zingine. Juu yenyewe kuna fikanga sometimes unaangalia tu hivi unasema sasa nini nijiletea. Waza kusema tu heri vitu zingine azingekuwa. Ningesema tu zingine heri vitu zingine singemessing juu. Sasa hili napiga hesabu uliacha shule,
Mtoto ndio huyu, hakuna kazi. Kwa shule sali utaanzia wapi? Kukula ni bahati. Stuff tu mob tu. Unapata mtu anakuja na kusaidia, wengine wasaidiwa wanakosa. Lakini unapenda familia yako Shanga? Napenda familia. Napenda sana. Mtoto wako yuko sawa? Ako sawa, mtoto wako sawa. Ako sawa kabisa. Mtoto wako sawa kabisa. Na mamake anafanya nini pengine pia? Mamake labda ashukane ama afulie wasema nguo ndio tupate kitu. Yeye akipata mimi nipate, tunakelea tu kwa meza si wote. Vile tu utapata uende uhustle, tunatoka tu si wote kwa nyumba. Sema umeenda kutafuta kazi. Wasimama pale juu. Pale bridge na jengo siku mzima. Ukiangalia kama unaweza pata kitu. Ukikosa unarudi tu kwa nyumba. Kuja unaangalia kama kuna maji ndani kuchotea maji unachota. Ile pesa utapata unaunganisha tu. Unapika ama nini. Unajua tu kitu cha kufanya. Ukichota ni pesa ngapi? Mtungi moja inalipisha ngo 5 bob. Then akichota sana anaweza kulipa, anaweza kuhesabia 5 mpate mtu mzuri ya kuhesabia 10 mtungi moja. So life imekuwa tu ku struggle. Ndio hiyo mtoto anataka diaper, ndio wife anataka nini. So unang'ang'ana tu. Naona mimi kijana mdogo sio ati niko kazi ama nini, shule uliacha. Yeye aliacha shule class 5. Pengine wakati ukiwa mchanga, ndoto zako zilikuwa kukua nini ukiwa mkubwa? Mimi nikiwa na mamangu nilikuwa napenda hizo mambo na looks, viatu nini. So nilikuwa nataka tu kufungua duka tu ya viatu, fashion, mambo na fashion. So vile aliendanga hivi pop dream tu zikapotelea hivyo. Juu yenyewe sasa huwezi sema ati utasave ufungue duka, ndio wife anakugoja hapa anataka kula, mtu ndio anataka pampers. Sasa mtu yako 10 months. So imekuwa too hard. Manze mimi si ananisikiza hapo hivyo. Mimi napenda kurudi shule. Unataka kurudi shule? Napenda kurudi shule. Ndio manze nisaidie familia. Usiseme pengine uliacha darasa la 7. Uko tayari kurudi darasa la 7? Naweza rudi. Nifanye tu hadi kata nipatie exam za kwenda darasa lingine. Nikipita ni sawa, nikikosa naweza rudia. Niko willing. Lakini pengine ungependa kabisa kurudi shule? Naweza penda sana kurudi. Manze. Na pengine unapoangalia mambo ambayo labda yametokea kwa maisha yako, unahisi labda kama pengine mzazi wako angekuwa mambo angekuwa tofauti? Juu kama mangu angekuwa sasa singekuwa na struggle na vitu mingi. Uko na struggle na hiyo mambo na ni labda ingekuwa tu maisha fiti. Juu mamangu alikuwa mtu hard working sana. Mamangu alikuwa mtu kujitolea. Alikuwa anafanya tu juu chini. Ndio upate kitu. Ndio alikuwa afanya tu juu chini. Ndio upate kitu ya kula nini. Na pengine mahali ambapo yuko ungependa ajue nini? Ndio tunampenda. Tunaweza penda arudi. Tunaweza penda arudi. Arudi mkae naye. Ni maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Mangu angekuwa singepatanga vitu zingine kaya kwenda huko rege jua vile alikuwa asili alikuwa anakatasanga vitu zingine. Sikupatanga msoko kunipatia advice niambie hii ni mbaya, hii ni mzuri. Vile mzazi hukua. Mzazi ndio anakuambianga hii ni mbaya, ukosa kumsikiza. Sasa wewe ndio sikupata nikaa hiyo. Na pengine labda umejifunza nini sasa hivi? Mzazi ni mtu wa maana sana. Alafu mzazi anasaidianga mahali pakubwa sana. Kwanza mama. Mama labda kuna wale baba wazuri. Juu mimi babangu aliachana nikiwa mdogo. Mimi hadi nasema hadi kama babangu alikufa. Juu yenyewe hajanisaidia kitu yote. Hakuna kitu ashaili atati atasema hii unga ndio hii nini. Azina kusema hakuna kitu ashanisaidia. Alafu wao vijana upenda kupadi si mzuri. Kuna virusi huku nje, kuna magonjwa tu wengine. Fo unajichunga. Jiangalia bado kampani yako. Angalia tu kampani. Na we kama young father, pengine umepata challenges gani?
challenges ni mob. Manze juu mimi wa mkatu nimeamka sijui mali nitatoa food, ndo wife anataka diapers, anataka nini. Sasa inabidi sayadi matisho zangu zingine ndo mtoi afungwe juu ujui mali utatoa by the ujui na wezi iba. Hii ni ghetto by the huku kuna wezi. Na ukijingisha hapo ni hiyo kitu ngumu kutoka. Kabisa. Unaweza huku bete si mara mingi nimeambiwa wewe unashinda umesema uko na mashida nini na unaweza enda uibe upate nini, lakini nakataa. Juu siwezi taka nikufe sasa niache mtoi. Kuna wengine wanakuambia uibe. Company, angalia bado company. Well, life in the slums has never been easy, especially when you're a young father, you're HIV positive, so is your wife, and everything that happens in your house revolves around you. Mimi naitwa Antony Kuria. Mimi ni mzaliwa hapa Kanyari. Niko na miaka 17 na mimi ni school dropout from 2. Nilisoma Kiamwangi, Gatondo. Mzazi wangu buda wangu wako, lakini mkoro wangu alidedingi 2010. Sasa after buda mkoro kupass, buda get depressed. Sasa akaacha kuprovide, nacheki. Akaacha kabisa, yani hata mind. Sasa yeye tu kunywa tu. Sasa hata sisi tukabaki ni kujitegemea. Sasa hivyo ndio life ili get really destructive. Hadi nikaanza madawa, nikaingilia bangi, vitu mingi mbaya zenye hata nafaa nitafute hata counselor, cancel. Kwa sababu hii life inipeleke fiti, unaona. Venesa mama mtoi wangu tulipatana hapa Kangeni, last year, tukameet, tukainteract, tumefanya mapenzi, afu tumepata mtoi. Naitwa Vanessa Warigia Njoki. I'm 17 years old, school dropout. After nilipata ball, kasoma St. Girls High School kwa Lower Kabete kwa Ngugi, kwa form 1. So when niliambia mom, akakuwa very disappointed because I'm the first born. Alikuwa na expect mimi ndo kwa like role model of my 2 sisters. I have 2 sisters, but sasa nikamdisappoint. Akanifukuza home, akaniambia yeye somesha mama, niende kwenye nimetoa mimba. So nikaenda kwa Antony. Kwanza that time sikuwa najua kwenye anaishi. Nikaenda kwa huyo beshte yangu because wanajuana. Nikamwambia ile boy mwetu tulikuwa na yeye, unajua place anaishi? Akaniambia yeye. Akanipeleka, nikamwambia niko na ball. First before nimwambia nilikuwa na panic because nilikuwa naona ataruka aseme si yake. But vizuri akaniambia okay, kama unapata ball then tuta strive together. When nilirealize nimepata ball, niliget challenge kwa sababu nilipanic kwanza, nilishindwa nikatae, si yangu, bado anatembeanga. Sasa unaona ningeharibia mtoto wenyewe maisha bure, na sikuwa nataka hivyo. So ikabidi nimekubali majukumu. Hata kama mimi ni kijana mdogo. Me in my mind ilikuwa tu naona uboy akiruka atasema hii ball si yake because hatujajuana for long. It's only for some days. Na nishamwambia niko na ball, what will happen next? By the way, he was the first man I looked at na nikafall in love na yeye at the first sight. Nitawa love at first sight. But still hadi kama angekataa, mimi nilikuwa nimejembea kwa mind siwezi toa ball. I'd rather sleep with my baby kwa mtaro with that, kwa sababu she's very innocent kutoka. Nikadecide tu mimi ndamlea. Kutoka nipate mtoi mama jai kuja kuniangalia, nilimcall, hiyo namba yenye nilimcall na yeye ikakuwa iko off. Then nikapigianga
beshte yake akanitumia namba yake mpya. She even changed the phone number. Nikamcall, akaniambia she wants nothing to do with me. I'm a disappointment in her life. So she wants nothing to do with me. Na nimsahau, she's not my mother. Nitafute mama mwenye anaweza kubali disappointments. Ilini hurt, but kuna beshte yangu alipatanga ball, akaniambia usijipe stress ukiwa na mtoto. Juu mtu anakosanga maziwa. Kwanza with the fact that mimi I'm not eating balanced food. Sikuli, maybe saa zingine sitakula lunch, sitakula supper. Hiyo ndakosa maziwa bado nikijistress. Na ita affect mpaka mtoto. So, huwa inani hurt at times. I cry alone, but I have to accept it. Maybe one time atakam kukubali the fact. Sasa mtu alikuja hii December. Sasa ndio ma challenges zikaanza kuget more and more. Mamuri wangu wengi kwanza walinitoka, wenye walionanga nimepata board, nimeanza kama niwe ni mori wangu nakwambia ni collect fulani, wanichekelea ati saumini school drop out. Mamu analala njaa saa zingine. Sasa hiyo hata unashindwa bangi mbaya sababu ya stress. Yani kila mtu anakugeuka. Unaona hadi life imekugeuka hadi sasa unaanza kushindwa rada. Kuna tu brother mmoja huyu tu ndiye alikuwa ananipush, ananisaidia. Hata mtu wangu amembaia tu vitu kiasi. Yani amenambigo cheke sababu mfanya vitu mingi zenye siwezi. Sababu hata mimi nikitoka huko nakuja na chwani. Tunakula, tunaamka asubuhi tena niende nikahustle tena. After mimi saa kazi unajua kazi ya mkokoteni. Nauza maji. Sasa hiyo hapo ndio napatanga fomu yangu kiasi. Fangu tu na kwa yetu anakuwa kwa keja tu akiangalia mtoi. Yetu ananitegemeanga. Yani mimi ni provider na sina hustle. Mimi ndio najuanga tu vile ndafanya tu kule. Mara mingi sana nimekuwa tempted kuiba kwa sababu mamori wananiambia kwani uone watu wako na pesa huku nje. Na mimi naambia mimi sitaki mtoi wangu akule damu ya mtu. Sitaki akule ni jasho ya mtu. So mimi napitianga tu hivi sababu sitaki kuibia mtoi wangu maisha. Sasa hivi unacheki ya corona imepunguza majob mingi. Opportunity tupati huko kasi vijana wadogo, unaona. I have regrets za kupata ball, but then saa zingine nimejiambia it is a blessing kupata mtoi, because maybe singe learn. Niko tunasikianga watu wakisema ukipata ball kama mjijipanga si poa, watu uteseka, but then sababu alikuja, we can't have any regrets. Kuwa young father ni hard. Unapitia vitu mingi kwa sababu huwezi taka kuona mtoto wako akipitia mashida, akose kuvaa, akose kukula, ama mama mtoto wangu akose kukula bado. Ni hard. Lazima utafute wenye atakula. Sasa hizi tunaweza taka hadi kama ni business yenye itani help kusustain mtoi, kwa sababu at times hadi nakosa pampers na have kumfunga t-shirt zangu. And but wewe inani hurt sana nikimfunga hivyo. Niambia mimi vijana wenye ni age yangu wa get safe. Kwa hii relationship unapiga hesabu, unakuwa protected. Na hata ukiwa kama umeamua kuget familia, unakuwa umejipanga. Naweza taka mtu akifikisha like akianza kukula nirudi shule. Ama hadi organization tu yenye naweza somea. I like cooking one. Najua kushuka, najua kutengeneza dredi. Ni perfect tu hizo skills. Well, that's it. A man has to do what he has to do to make sure his family eats, get something. Umefika? Haungoji? Wapi 10 bob yangu bwana? Hii yote ni yako leo. Sawa sawa.
naitwa Ngugi, niko na miaka 19. Shule sikuacha kwa kutaka. Nilijipata kwa accident kidogo, sijui kama nitaisema ni accident, nilimpatia demo wenyewe ball. Na kwa hiyo harakati ya kumpatia ball ikakuwa ni ngumu mimi kuendelea shule kwa sababu demo alifukuzwa kwao. So ikabidi tu mimi nikae. Wakati nigundua nimempea ball ilikuwa ni ngumu kwa sababu after ashaniambia nilipani, nikamuuliza the way forward. Yeye akasema haizi toa ball kwa sababu haizi taka kucommit hiyo kuwa mtoi. Na mimi bado pia nilikuwa nataka pia mimi ndeza furahia nikiitwa daddy. So nikamwambia tu tuendelee. Babangu alinipiga, tukakosana hadi akanifukuza home. Akaniambia nimekataa kusoma, nimekimbilia maneno ya huku nje. Na life hapo ndipo sasa mimi niliamua nianzie hapo life yangu. Na alafu kwanza kitu ilileta shida pia ni kuwa tio dem ni bado ni mkubwa kuniliko. Na yako form 3 mimi niko form 1. So pia mzazi wangu alileta ngori pia sana kwa wazazi wake. Ikakuwa ni ngumu. Sasa wazazi hawakuelewana. Ilikuwa ngumu kwa sababu walinipeleka kwa chief. Kwa chief kwanza kitu ya kwanza alinipiga. Nakumbuka alinipiga sana akiwa na mapolisi wake. Nilidozi usiku kwa chief. Juu wazazi walikataa kuelewana. Alafu mama huyo dem alifukuza huyo dem. Sasa ikabidi huyo dem ataenda kwanza na madhe home ndio tujue what next. Nyumba nilikuja kwa best yangu kwanza, nikaaccommodate like kama mwezi mmoja hivi. Nikiwa na msichana wako? Nikiwa peke yangu. Hiyo time madamu wangu alikuwa na bola, anaishi na madhe yangu. Sasa mimi nimekaa tu hivi nikiwa kwa hiyo boy na piga tu hasoto wangu nikisave yenye kidogo napata, ndio nikaanza kujikombolea demeka nyumba kangu. Yes. Ulikuwa unafanya hustle gani? Mimi hufanya kazi kwa car wash. Mimi kufanya kazi kwa car wash. Saa zingine tu mradi tu ghetto tukitokea naenda. Mradi kama gani? Kuchotea wasee maji, mwanasiasa akikaa maybe ghetto tunakimbizana na yeye, tunamuomba hizo ma 50-50. Saa zingine akitupatia unashukuru Mungu umepata ya kula hiyo siku. Kama young father nimepitia challenge mob ya hii life kama kujisustain mimi mwenyewe. Sipati malezi fiti kabisa. Siwezi sema ati napata malezi fiti. Afu pia hapo pale na do job ya car wash, hakuna job mingi hivyo. So sipati doadi ya kulisha mtoi poa, madaipa hizo, kulea mama, nataka kuvaa fiti kama demo ingine, inakuwa bado ni ngumu. Kwa ile nakaa na mama, wasee waiji yangu na wengine maybe wadogo kiasi, wananichekeleanga sana, juu maybe wanaona nakaa life inajifinyilia sana. Wanaona bado vile nateseka niking'ang'ania vile mtoi atadish, vile mama atavaa, vile tutapata ati pesa ya kulipa hao. Wananipeanga challenge sana juu kunichekelea, wananidisappoint. Yani hadi naona nikaa nilifanya makosa lakini ni kitu tu mimi nilijiamulia. Siwezi sema nda regret, lakini pia ndeza regret kwa sababu naona ningemaliza shule, maybe ningepata kitu fiti, maybe hata ningepata maybe job poa, ama mimi ni msee najua kutengeneza vitu mob. So nilikuwa nataka nikuwa kwa hata engineer ama nikuwe mechanic. Hiyo ndoto iko bado. Siwezi achilia hivyo. Nikiweza pata hata msee mwenye anaweza taka bado kunirudisha chuo, ama msee mwenye anaweza taka bado kunisupport anifungulie biz, naweza shukuru sana. Ningependa kuambia mavijana yangu, manze hii life ni ngumu, wasikimbilie life. Juu kulingana na mimi Kenya nimepitia, siwezi taka kuona boy mwenzangu akipitia. Ni pain sana kuona msee anang'ang'ana kuhaso atishe kitu haezi. Hivyo ndivyo tu mimi namwambia. Juu kama mimi mwenyewe siwezi jibaia kiatu, hadi huyo mtoi kupata yake ni
itakuwa ni ngumu. So mi Kenya ningetaka kuambia maboyirika yangu manze, mwenye ako shule asome na bidii. Hii time tu itafika, ni time tu itafika yenyewe. Tujileta. Well, tough times may be here with them, but what is at stake for them is that they at least raise their daughters and sons in the best ways possible. Reporting for Tuko News, my name is Kevin Phillips Momanyi.